Skeleton type. Stella Chemtai. Ili ushindi wake Baba Mungu ukaweze kutukuka. Alafu kuna kitabu hiki pia ninaona huu unabii umetimia. Maana siku moja mkija nyumbani naliwaambia. Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 17. Huu ni maandiko yanasema mstari wa kwanza. Kitojasoma kinazungumzia mfano wa tai na msabibu. Neno la Mwenyezi Mungu lilinijia, wewe mtu teka kitendawili waambie. Mfano naliteka kitendawili pale kotini nikisema hakimu wangu atakuwa jua na mwezi. Hata leo mkononi mwangu nina upinde wa mbinguni. Teka kitendawili waambie fumbo wa Israeli. Waambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu nasema hivi. Kulikuwa na tai mmoja mkubwa sana, aliyekuwa na mapawa makubwa yenye manyoya marefu, yenye rangi za kila aina. Tai huyo aliruka mpaka mlimani Lebanon, akatua juu ya kilele cha Mweresi. Akakwanyua tawi lake la juu site, akalipeleka katika nji ya wafanyi biashara, akaliweka katikati. Amina. Nasoma Biblia. George wa Jakoya ni mmoja wa mwaka.